Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maneno haya yalipendwa na mimi nikayapenda, ninakuletea na wewe uyapende. Ni kawaida kuona meli iko kwenye maji, lakini ni hatari kuona maji kwenye meli. Kuwa wewe kwenye moyo wa dunia na wala usiweke dunia kwenye moyo wako. Kama siku ukipata hasara ya kitu ambacho kutarajia kukikosa, elewa kwamba Mwenyezi Mungu atakuruzuku kitu ambacho hakuna siku litaraji kukipata. Kuwa na matumaini pale mambo yanapokuwa magumu, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu ameapa mara mbili: hakika baada ya dhiki ni faraja, bila shaka baada ya dhiki ni faraja. Hatujui baada ya rehma za Mwenyezi Mungu ni nini kitatuingiza peponi. Je, ni rakaa za sala tunazozisali, au sadaka tunazozitoa, au kunyosha maji kwa mwenye kiu, au kukidhi haja ya Muislamu, au ni dua tunazoziomba, au ni dhikri zenye utaji wa Mwenyezi Mungu tunayemtaja? Basi tenda mema wala usidharau. Weka hisia kidogo kwenye akili yako ili ipate kulainika, na weka akili kidogo kwenye moyo wako ili unyooke. Napendezwa na nyoyo ambazo zinapokea maumivu kwa ukimya na zinatetea makosa ya wengine kwa nia njema. Pale unapoamini baada ya huzuni ni furaha na baada ya machozi yako ni tabasamu, hapo utakuwa umetekeleza ibada adhimu ambayo ni dhana njema kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaabika na machungu ya dunia, usihuzunike. Huenda Mwenyezi Mungu amependa kusikia sauti yako ukimwomba. Usingoje furaha ndipo tabasamu, lakini tabasamu ili uwe mwenye kufurahi. Kwa nini unarefusha kufikiri wakati ambapo Mola ndiyo mtengenezaji? Kwa nini upatwe na wasiwasi na usichokijua, na kila kitu kwa Mwenyezi Mungu kinajulikana? Kwa hiyo tulia, kwani wewe uko kwenye jicho la Mwenyezi Mungu mwenye kukuhifadhi. Nasema moyoni mwako kabla ya ulimini mwako: nimeyapeleka mambo yangu kwa Mwenyezi Mungu. Mola, zifanye nzuri siku zetu kwa kumtaja kwake. Ee Mola, tumeyapenda maisha na wewe ni mwenye kuyamaliza, na tunatamani pepo na wewe ndiye mjengaji kwake. Turuzuku uongofu ili tuwe wakazi wake, na ziongoze nafsi zetu, kwani tumeshindwa kuzitibu. Ewe Mola, kama utaturuzuku kwa rehema zako sehemu katika pepo yako, basi tupe uthabiti hadi tutakapokutana nawe, na utongoze kisha tuongoze, na zisafishe nyoyo zetu, na turejee kwako kwa marejesho yaliyokuwa mazuri. Amen.